alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salim Saidi Abud, mkazi wa hapa maeneo hii Bagamoyo. Na ni naibu imamu wa msikiti wetu ambao karibu Misri Nur. Alhamdulillah, kila siku kwa tukomba Mungu Allah atuletee neema ya maji karibu na sisi. Na dua zetu zimekubaliwa, alhamdulillah. Tumekuja usaidizi huu wa maji kuchimba hapa, tumeshukuru sana wale wadhamini ambao wametoa hili shauri ama hili yani hii mwelekeo, watakuwa watatufaa sana sisi hapa wakazi ambao tuko zaidi ya 2000. Alhamdulillah, tutafaidika na hili kisima ambacho kinatolewa hapa, na tunaomba Mungu pia maji yawe mazuri, yawe tatumika vizuri na watu alhamdulillah watatumia kwa bure. Yako maji ya serikali ambao lazima tuyalipie kwa ada ambayo tamingine hutushinda hata kulipa, au tamingine maji hayapatikani, wanafungwa. Lakini maji kama haya yakipatikana, ambayo yatakuwa ni free, ni maji ambayo yatasaidia umma, ambao watu wengi pia wakipita na basikili hapa wanataka kufuata maji mbali, lakini mradi huu ukiwa utafunguliwa utakuwa umepatikana, basi utasaidia watu wengi sana wa mashambani pia. Sisi hapa tutafaidika ambao tuko katika mtaa huu na wale wa mashambani ambao ni njia kubwa sana hapa wanapita kwenda kutafuta maji mbali, alhamdulillah watafaidika makubwa sana. Hii neema kama hii tunashukuru sana Allah kututetea, na tunashukuru zaidi wale wadhamini ambao wamesimamia hili jambo, na Allah afungulie zaidi na zaidi, na awape kila zuri, awape kila la kheri, awalipe malipo ambayo yeye mwenyewe anajua. Allah subhanahu wa ta'ala, azizu, tunamwombea tu wafaidike, sisi tutafaidika na wao watafaidika kwa mradi huu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ataona kuwalipa malipo makubwa sana. Tunashukuru sana kwa hili jambo ambalo tumo hapa, na alhamdulillah neema hii tutaipokea kwa mikono miwili, na tutazidi kuombea Mungu wale walioendeleza hili jambo au wanaochimba kisima hichi. Shukran, jazakallahu khair. Kwa upande wa maji, alhamdulillah, tunashukuru kwamba tunapata haya maji na tunafaidika, na tunaombea kila la kheri ili waweze kupanua miradi yao katika sehemu mbalimbali nchi yetu hapa ya Kenya. Sisi tunashukuru hapa, alhamdulillah, na tunaombea dua kwa wingi inshallah.